Namdugu, hebu nieleze, unaitwa nani jina lako kamili? Kwa majina kamili nafahamika kama Nelson Mandela. Ah, Nelson Mandela, hilo jina ulitoa wapi hilo? Naweza sema mzee wangu kidogo alikuwa amependa politics za Afrika Kusini. Only that siwezi sema ati nilizaliwa wakati walipata uhuru, lakini ni ile kuwa tu mzee wangu alikuwa amependa kule. Maana hata ukiangalia ndugu zangu wadogo pia majina yao yametoka upande huo huo. Huyu anaitwaje ndugu zako? Kakangu anayemfuata anaitwa Desmond Tutu. Alafu cha kushtua zaidi ni kwamba yule dadangu anayemfuata kakangu mdogo anaitwa Winnie Mandela. Mama. Ambaye ni mke wangu lakini ni dadangu. Sasa yes. Wewe ni mzaliwa wapi? Mimi ni mzaliwa wa huku Kupwani. Mhm. Nilizaliwa kwa small village inajulikana kama Kipini ambayo iko Lamu. Inapatikana Lamu County inajulikana kama Kipini, lakini na ukasomea huko huko? No, tulihama kule tukiwa watoto, nikiwa mtoto mdogo sana. Babako alikuwa akifanya kazi huko kwa hiyo? Yes, babangu alikuwa kwa principal pale Father Secondary. Father Secondary, lakini tukahama tukaja tukalelewa Mombasa. Alipata transfer ama? Yes, alipata transfer akaja akakuwa principal Shanzu Teachers College, alafu later on akahama akaenda Sheikh Khalifa. Okay. Yes. Na sasa? Hivi sasa ni yeye ni marehemu, alifariki kitambo. Okay. Yes, tumeona mama moja mzuri sana. Mama. Mdo, yes. Okay. Yeye anafanya shughuli gani? Mama alikuwa akifanya hospitali, alikuwa nurse, lakini aliretire 2006. So sasa yeye ana kanyumba yake kadogo hapo Kilifi kidogo anabarizi tu. Sasa kabla tuendelee, hili jina la Nelson Mandela halina watu wanalipokea vipi, kama kwa mfano utoe? Ilimeandikwa kwenye kitambulisho sasa? Yes, yes. Na ukitoa kitambulisho watu wanasemaje, ama watu wa serikali ama nini? Haija affect chochote. Kwanza kabisa malipopote nikiwa kama nataka kujiintroduce, yeah, kabla nisemi jina langu anawapatia watu ile tahadhari kabisa, naambia mimi nitasema jina langu na nawahakishia kuwa nikitoka hapo utolisahau hilo jina. Yeah. Anaambia waitwa nani? Anaambia naitwa Nelson Mandela, wanakata. Nikitwaibiwa na wanacheka, wanagawanyika. Na hivyo hivyo ilikwenda kutoka shule, Nelson Mandela hivyo hivyo. Watu hawajui sasa wewe ni kabila gani na yes, nini. Yes, na napenda sana kuitumia kwa sababu haisemi kwamba mimi ni mkabila. Wewe ni kabila gani? E, inanitambulisha kwamba mimi ni Mkenya. Wewe ni Mkenya tu. Lakini si Mkenya, maana kwa Mandela si na si asili ya Kikenya. Kweli Mandela si asili ya Kikenya, lakini kulingana na tu vile nikiongea na mtu ninavyojieleza na nini, mtu anafahamu tu kwamba ni Mkenya. Sasa wewe ukasoma wapi primary sasa? Primary mimi nilisoma shule moja inafahamika kama Bamburi Primary. Bamburi kwa Mombasa hiyo. Kwa Mombasa hiyo. Eh? Alafu miaka gani hiyo? Hiyo ni miaka nilimaliza shule primary 2002. Aha. 2002. Alafu shule ya upili nikaingia shule moja iko pale town. Yeah. Day school inafahamika kama Serani. Oh, Serani. Yeah, mimi na Governor Joho 001. Yeah. Yeah, yeah, pia alisoma huko lakini kwa mbele yangu. Okay. Yeah. Ehe, ulipomaliza shule ukaanza shule gani? Aha. Ama ulisomea profession gani? Yes, nilipomaliza shule kuna vitu vili vitatu nimefanya. Mm. Nilipomaliza shule kwanza kabisa nilipata bahati ya kwa wale ambaye tulifanya vipindi vya kwanza vya Kiswahili ambavyo vilikuwa Citizen TV. Yeah. Nilicheza kipindi fulani kwa kinaitwa Majaliwa. Yeah. Na dada mmoja ambaye kwa Sultana anafahamika kabisa salama tulikuwa naye. Yeah. So nilipomaliza Majaliwa ile mapeni kidogo nilipata nikajipeleka college. Okay. Kuna course nimefanya inajulikana kama shipping. So nimefanya diploma in shipping management. Yeah. Yes, or shipping studies if you like. Okay. Nilipomaliza hapo nikafanya short courses zingine nyingi. Yeah. Na hivi sasa nimejipata niko katika kipindi kinafahamika kama Sultana. Tushoe chumba kwa ni sisi watu wa shule jamani. Mbona usilale chumba kimoja na JJ? Haikutosha kwamba watakuwa family. Sasa wameona waje waishi hapa kabisa. Wewe mtoto wa buya wewe. Hebu usiharibu mambo kama babako. Rudi mama kwa inamesha kuja. Yaani hizi siku chache utakazokaa hapa zitakuwa ndefu kweli. Sikuona kama ni wewe. Ulianza lini kuona? Yaani hivi ulivyo waona mara tano zaidi ya vile mimi ninavyoona. Come fre gota. Wewe. Huko wewe dawe gota. Sasa. Kwa hivyo mambo wewe unafanya kazi gani hasa professional, yani kazi ile unafanya kabisa? Good. First of all niko na experience ya hoteli about 8 years. Nimefanya kazi kwa hoteli pale kidogo. But over and above ile kazi ninayofanya hivi sasa kando na kuigiza, mimi nafanya kitu kinaitwa consultancy. Ama tunasema kwamba nafanya ile kitu inajulikana kama capacity building. Kazi yangu ni kutrain watu, kutrain vikundi, viwe ni vya social, viwe ni vya corporate, viwe ni vya chama. Na pia tunafanya kitu kinajulikana kama team building.
Yes. Okay, mna train one ini watu wazoeane wafanye yes. Mimi. Sasa mimi kazi yangu ni yule mtu nakuja na tafuta zile vitu zinaitwa dysfunction. Sema kwa mfano kama unaweza pata kuna vikundi maybe communication yao ni mbaya. Unaweza pata mawasiliano yao yanakuwa ni mabaya, au unapata kuna kazi zao zingine haziendi. Sasa mimi kazi yangu ni ya ku identify ile kazi, ni ile shida na identify ile shida, alafu naenda natengeneza structures ambazo nakuja na watrain kuunganisha kuweka pamoja. Yes. Sasa turejee mambo ya sanaa sasa. Aha. Kwanza ulisema ulianza wapi? Kipindi gani ama ulifanya sanaa ya namna gani? Ya jukwaa ama TV ama radio na vipi kama hivyo? Na interest ilitoka wapi? Well, kwanza kabisa useme leo ukweli, mimi sikuwahi kuigiza nikiwa shuleni. Kitu inaitwa kuigiza nikiwa shuleni sikuwahi kuifanya, manake sikuwa na mambo ya drama, lakini nadhani labda usanii ulikuwa ndani yangu siku zote. So nakumbuka siku moja nikiwa nyumbani miaka ya kitambo, tuseme kama 2005 ama 6, nilikuwa naangalia filamu moja ya Nigeria, wakati huo Nigeria movies imeingia sana. So nilikuwa nikiangalia filamu moja pale, ilikuwa inajulikana kama Passionate Appeal, imeatiwa na mwigizaji anajulikana kama Ramsey Noah. So nilipenda ile character alikuwa anacheza, nikasema siku moja tu kwa mfano katika tu dunia yangu nikijipata kuwa na naigiza ningetaka kufanya hii part. Ilikuwa part gani? Ilikuwa ni part ya kijana ya kijana mmoja ambaye alikuwa akilala na wale tunaita mashuga mami. Alafu alikuwa akiwarekodi video, alafu baadaye anawa blackmail kwa watu wa pesa. So sisemi kwamba ni tabia yangu, lakini nilipenda ule upuzi alikuwa anafanya. So nikasema hii part inanifurahisha sana. Sasa siku moja nikiwa around 2009 nadhani, au 2010 siwezi kukumbuka vizuri, nikiwa kwa ndugu yangu Migadini, nikapigiwa simu na rafiki yangu mmoja akaniambia, vipi, kuna Citizen TV wanataka kuanzisha vipindi na wanatafuta watu, sio ujaribu? Nikamwambia mimi sijai kuigiza. Akaniambia ujaribu, maana yake unajua umechangamka. Basi amini usiamini, nilienda nikafanya audition. Kesho yake napigiwa simu naambiwa nimepata max 9 ndani ya 10. So hivyo ndo nilijipata. Ndio ukafanya kipindi gani sasa? Kipindi kwa kinafahamika kama Majaliwa, kufanyika Citizen TV. Yes, ulicheza role gani? Mimi nilicheza role ya kijana fulani alikuwa anafahamika kama Kito, ambaye nikieleza kwa zaidi ilikuwa ni kijana ambaye tunasema ni playboy. Alikuwa ana go out na sugar mami. Ilikuletea sifa gani mitaani na kwa watu? Ile iliniletea sifa nyingine nzuri, ilinijenga, lakini pia ilikuwa na challenges nyingi. Maana nakumbuka siku moja nilipanda matatu na kuna mama alikuwa anakosana na conductor kwa sababu ya fare. Sasa kwa sababu alikuwa ananipatia ghadhabu nyingi, kwa sababu mama alikuwa upande huko, conductor alikuwa upande huko, nikaonelea acha niongeze ile shilingi 10 nimwambie yule conductor achofia kelele. Mama alinikaribia akaniambia, wewe usidhani ni wale wa TV unawatongoza bibi za watu, mimi nimeolewa, unaona. So iko na challenges, lakini nasikia raha, maana hiyo inamaanisha kwamba nimeachieve ile kazi nafaa kufanya. Nani alimleta yule msichana? Nataka majibu mimi. Sasa atakuwa amekwenda wapi mtoto paka saa hizi? Huyu mtoto ataribu kila kitu huyu. Lazima itakuwa yeye tu. Naona kanyuma huo uwezo wa kuona. Maana yule msichana kwa muonekano anajifanya mjuaji sana. Punguza hasira mume wangu. Aidha waniambie jina la huyo mpuuzi au niwafute wote wanakesho niandike wengine. Yule msichana aliyekuja haiwezi kuwa ni yeye. Sasa kwenye sasa hivi, sasa kwa siku za hivi karibuni, umesema unacheza kipindi kinajulikana kama Sultana. Sasa yes, Sultana. Ilikuwaje ukapata role ambao kwenye Sultana? Well, Sultana ilikuwa very interesting venye ilianza. Manake kwanza kabisa wakati audition zilipotangazwa, hakuna mtu alikuwa anatarajia ni production house gani ilikuwa inafanya audition. So mimi mwenyewe nilipopata ile habari kupitia mitandao ya WhatsApp, niliona na nikapuuza ile ukweli. Unaona, lakini sasa nakumbuka siku moja tulikuwa tunaenda docs, hiyo siku audition kwa naenda docs na marafiki zangu. So nikamtajia rafiki yangu mmoja, nasikia kuna audition ile tu theater. Akaniambia, kama ziko twende. Nikamwambia, mimi sipendi, maana hizo audition wa kaida huwa zimeshafixiwa. Akaniambia, hapana, wewe twende tukajaribu. So ile rafiki yangu alihimiza. So tukatoka kufika ile tu theater, tukaona watu pale kadhaa pale nje. So kufika kwa ile line, mimi nikasema hapa sitongoje line. So nikafanya ukora kidogo, nikipite pale nikachekeshana chekeshana watu. Mimi ni napenda kuongea, mimi naongea sana. Sasa nikaongea na watu pale mlangoni nini, huyo nikaponyelea ndani. Sawa shona. Nilipoingia ndani, ukaambia ucheze nini? Ukaambia ufanye nini? Nikachukua form nikajaza, nikaingia, tukaingia watu wanne. Akina dada wawili na vijana wawili ambaye mmoja ni. Kufika pale ile panel imesimama, lakini kulikuwa na light inapiga, singeweza jua ni nani yuko pale.
So mimi nikaekwa kando watu watatu wakaambiwa wafanye, wakapotua situation wafanye. Eh, mimi nikapanic nikasema hapa mimi nishatolewa. So walipofanya watu watatu, walipomaliza mimi nikaambiwa simama. Nikaambiwa situation yangu ya kwanza ni igiza hapo. Ilikuwa nini? Ilikuwa ni kulikuwa na mmoja pale wa judges nikaambiwa yule ni babangu nijaribu kumuongelesha kwamba napenda na msichana fulani anataka kumuoa na yeye hamtaki. Sasa unajua unajaribu kuongelesha judge as much as umeambiwa ati undo mzazi wako. So nikamuongelesha lakini alikuwa amekunja sura, jamaa mmoja anafahamika kama director, director Mwanzele, a very good director by the way. Yes, very good one. So pale amekaza macho kabisa. So nikamuongelesha nikamaliza nikamboa okay sawa. Sasa wewe fanya hivi. Umeshamaliza? Nenda zako. So mimi nikatoka. Kutoka nikijipata nje naingia kwa gari nataka kwenda na una jamaa amekuja kuniita anambia unaitwa tena ndani. Nini tena? Nimekosea ama ni vipi? So mimi nikakimbia ndani. Kimbia ndani kurudi nikamwambia kuna msichana hapa. Umsichana ni kipofu, unampenda lakini yeye haamini kwa nini unampenda. Fanya naye situation. Ah, nikamwambia nasikizeni. Mwanzo nilipata dakika mbili ni rias na udada. Kanaambia chukua hata siku nzima. Tukatoka nje bana. Kutoka nje na yule dada. Yule dada alikuwa anaitwa nani? Simkumbuki jina. Hata umemsahau kabisa. Huko sura naweza mkumbuka nikimuona kwa streets. Uzuri wangu mimi yeye hakupata nafasi hapo. Hakupata nafasi kwa sasa. Sasa tukaenda tukarias mimi na yeye. Tuliporias pale bana katika ile ile ya kurias paka nikatoa machozi nikalia. Kurudi ndani sasa kuja kufanya tukafanya vizuri lakini machozi hayakutoka. Nikaulizwa mbona machozi yatoke, nikasema jamaa wallahi mngekuwa pale nje machozi mngeona lakini hapa hayakuwa. Sasa jamaa akacheka pale. Sasa tulipomaliza baada ya kuwa na toka nje ndo nikarealize bana katika wale judges walikuwa wamekitoa ile mmoja yule koko ni dada anafahamika kama Lulu Hassan. Ndio ukajua oh. Nikajua kumbe hapa ni Jiffy. Jiffy production. Sasa nilisikia raha sana lakini nakumbuka sasa baadaye ndo nikaanza kuona naona Zara Mwangi pale na muona Tindo Mwanzele pale. Kazisema hizo sura kidogo nasifahamu lakini unajua hata alikuwa amenipiga. Lakini nilipomwona Lulu nikasema nashukuru hata sipopata nafasi lakini at least nimefanya nini. Lakini kwa ukarimu wake pia alikuwa pale tu ameketi amenyamaza mwenyewe unaelewa na urembo wake mwingi. Sasa unajua dada. Lakini usimwambie usiseme sana. Lakini sitaki rashida. Sikini chukubali ni mrembo. Sawa. Na ropi ya ni sawa. Sawa. So mimi nikaniniwa pale, nikamaliza, nikatoka, nikaenda zangu. Alhamdulillah, kesho yake nikapigiwa simu na bwana mmoja. Kaitwa. Umeteuliwa na tunaomba ufike ofisini. Ofisini, ili sasa kuna meeting. Ndio ujue kama itakuwaje. Sasa mimi kweli, nikaenda ofisini. Fast forward, ndio sisi tuko hapa sasa. Nataka ufahamu kwamba wewe ni mtu muhimu sana kwa mimi. Ni mvidokezo tu hivi. Habari kamili ni kwamba alitibua ile sherehe. Huu ni msalaba wangu mimi. Hata uwe mzito vipi, niko radhi kubeba mwenyewe. Ufai kuwa sana mshono mavile. Huo muda ushapita bwana. Kumbuka kilichokuleta huko. Fikiria umaskini wetu. Huo umaskini wao ndio majanga yao. I hope una enjoy kwa hapa. So far najienjoy sana. Afika sasa ukapoa role gani? Naitwaje na umechukuliaje mpaka sasa na una imekuwa effects vipi maishani, kimaisha wewe mwenyewe? Role yangu ni role moja interesting kwa sababu Dr. Kokan. Yes, Dr. Kokan. Ni role ambaye sijawahi cheza na sikuwe kutarajia kwamba nitacheza. Na ni role ya kijana ambaye alikuwa amelelewa kwa familia kitajiri. Lakini yeye si mmoja ile familia. Ni kijana ambaye alichukuliwa. Lakini ka happen yule mwenye ile familia alikuwa anataka sana mtoto wa kiume. Sasa so, alipopata mtoto wa kiume alimsahau kijana. Yeah. Huyo kijana akaamua kurudi mashambani kwenda kuishi na nyanya yake. Bahati mbaya nyanya yake alikuja akafariki. So story inasemekana kwamba kijana kule mbeleni alikuja kaja akakuwa kona kovu kwa sababu sura iliharibika. Hapo nadhani watatueleza zaidi ilikuwaje ilipatikana. Sitakuharibia watazamaji utamu. Ndio. So ile kijana ndio maana una kovu fulani. Na kovu fulani pale. Ambalo limekuathiri sana unasema mambo. Limenifanya hata sina confidence. Lakini unapaswa kufahamu kwamba Dr. Koka amesoma, ni daktari, amesoma. Lakini tatizo ni kuwa lile kovu limemnyima ile confidence. Na pia inakaa lile kovu alipata kutokana na ule msichana ambaye alizaliwa anaitwa Sultana. Sasa kuna vile amempenda ule msichana. Paka amekuwa possessed na ule msichana. Ako very obsessed na ule msichana, unaona? Sasa hiyo imefikia kiwango cha kuwa anataka kumcontrol ule msichana akuwe wake. Akuwe wake. Yeah, anataka kumcontrol. Nenda kupata upepo.
Yani sasa nyumba hii itakuwa kila mtu akisikia kutoka yuatoka tu. Mimi siendi mahali. Umenipata hapa na nitabaki papa hapa. Unafahamu siku zote kwa nini niko hapa juu yako. Tuondoke hapa kwanza nitakueleza huko mbele mbele. Siondoke hapa mpaka uniambie mbona niharakisha. Kan mwenyewe. Mbo vipi bro? Hapo. Anaona ni kama ambaye watu wanamchukia, anaona ni kama ambaye watu watakuwa karibu naye, lakini haya yote ni vitu ambavyo kwa akilini mwake. Ndio huenda kaa labda watu wanamuogopa kwa sababu kovu lake, lakini haimaanishi kuwa hawampendi. So mimi nipatia challenge kubwa kucheza hiyo role kwa sababu ni kitu ambacho singetarajia kwamba nitakifanya. Alafu unajua pia ku na lile kovu liko na challenges zake. Wakati unawekwa ile makeup na nini na nini, na wedhe yetu ya Mombasa unaiona. Lakini namshukuru sana dada mmoja pale makeup artist sana kama Viva. One of the best. Hata tukiongea kuhusu koka nitasema yeye ndo anamjenga koka. Sasa ume relate vipi na huyu dada anaitwa Sultana sasa huyo ambaye mnacheza naye sasa? Kwa kipindi ama kwa kipindi? Kwa kipindi. Real life hatuhusiani nayo kwa sasa, lakini kwa kipindi. Kweli. Lakini unaweza kutuibia siri pengine? Siri ambayo nitaibia nitaambia tu ni dada mmoja mzuri, ana maneno. Mrembo. Karimu, mrembo sana. Karimu, ana maneno na mtu. Sasa watu wanasema kwamba wewe uta sivyo, inakuwaje sasa wewe ndio utakuwa wake ama utamkosa, yani una feel vipi hapo? Semelo kweli kulingana na kipindi ningeomba niwe wake, maana yake kama yasemekana kovu nilipata sababu yake. Ningeomba sana niwe wake, lakini siwezi jua. Huwezi jua maana yake siri ya waandishi. Siri ya waandishi. Lakini semelo kweli ni dada ambaye ananipatia wakati mgumu pale kwa kipindi. Wakati mgumu in terms of kujaribu kumconvince kwamba kuliko nini kote ni kubaya, hii dunia yangu hapa ndio nzuri, unaona? Inanipatia wakati mgumu, lakini na mamake anakupenda pia, anakupa nani nafasi vipi, una relate naye vipi mamake? Mamake na relate naye vizuri kwa sababu ni mama ambaye anajua zile dhiki na faraja ambazo nimepitia kwa sababu ya mtoto wake. Kino wale wengine wote waelewe, yeye anaelewa. Yes. Okay. Mwisho kabisa, hii familia Jabali sasa nimeipokea vipi? Maanake wamekuja na bado wewe ni kama ambayo huna hamu nao, una ni nini? Unajua kusema kweli, familia Jabali ilikuwa familia nzuri wakati nikiwa mtoto pale kwao. Lakini pindi ule mtoto anayefahamika kama Jeje alizaliwa, mambo yalibadilika. Biua na mwanamke mmoja mzuri sana. Mwanamke mmoja mzuri sana, watu wakiangalia kwa kipindi ananitafuta, anataka niwe karibu. Lakini meja naweza sema kuna ukatili fulani ulimuingia na yale majivuno yamemjaa. Sasa mimi hawa ni mambo ambayo singezana nayo, ndio maana nikajitoa. Okay. So kusema ile ukweli, singetaka ta stories za meja. Kabisa. Wale wachezaji wengine nao una relative nao vipi, kama babu? Akina babu Kawadi, yule bwana mdogo akaacha kuishi kule kwa meja. Hakuna aliyetaka kuja kwa usaidizi wetu. Asijua nani nimeng'ang'ana peke yangu kulea mtoto. Sikuhitaji msaada wowote kutoka kwenu. Siwezi soma maneno ulioniambia siku iliyokufia mikononi mwangu. Kama kukani uko sawa, mbona hajakuja kunisalimia? Na yeye anajua kitambo hatujawasiliana. Mwanzo Jeje ndio chanzo cha kila kitu. Usimtenge. Yule ni kama ndugu yako. Siwezi kubali kwa rafiki na wewe. Hebu tena unasemaje? Babu, sema mtu kama babu ni mtu ambaye anamhurumia kwa kan sana. Ananihurumia sana. Ni mzee ambaye ananipenda na anielewa. Ameniona kutoka nikiwa mdogo niki grow nikiwa mkubwa. And that's unaona kila mara anaulizia kwa nini nimechoka kwa mkubwa. Hawapati kuelewa sababu ni nini, lakini labda uko mbeleni ataelewa. Lakini ile tu ako concern atakuja kwa nini kijana ameamua maisha peke yake. Ukiangalia watu wengine kama kina Zuu. Zuu alikuwa mwanzo yuko comfortable na mimi kwa sababu ile cover unaona kama mbele. Lakini na mazoea with time. Biasia, manake ulipokuwa mdogo ulikuwa kule kwako. Yes. Na maneno wale, kina maneno, kina Mwanzele. Mwanzele ni mzuri, Mwanzele uko vizuri. Unajua Mwanzele kidogo ni kambe short ni za kidogo, huyo asumbua. Sasa akija na ile maneno yake mengi mimi umweka stop. Bwana ondoka. Kama ni vitu serious sawa, hivi vitu vyako. Na by the way yuko serious, lakini ndio hivyo yuko. Watu hamuelewi. Okay. Lakini tutamuelewa. Watazamaji basi nao wanakuangalia. Yes. In real life sasa wewe mwenyewe vipi? Ni poa. Umeoa pengine mabado ndo manake watauliza hawa kina dada na wanakuona pale kwenye kioo. Ni kweli kabisa. Dada jua ile kovu sasa, wengine sila hata kama una kovu.
lakini unaona kwa hiyo wanakupenda tu bali. Unaona kipindi cha Sultana kina, kina script. Na huwa hatuwezi ku reveal kule mbele. Kule mbele ni vile hatujui. Sasa mimi naileta in real life pia ile life yangu kidogo pia. Acha tuweke mabano alafu kwa mbele watu. Mabano. Alafu watajua. Watajua. Asante sana. Asante sana kwa muda wako Okay. Kila laheri. Na sasa mnafanya nini sasa hizi ni kucheza ama no, unajua kuna unasubiri nini hivi? Unasubiri kwenda hivi sasa nasubiri kuingia set. Maana wenzangu wana shoot vinavyoongea nayo. Wana shoot wenzangu. So mimi niko hapa nangoja meka. Kipindi kimefika mbali kabisa siku leo watu wanaona. Kipindi kimefika mbali. Ambao siri yenu na wale waandishi yetu hatuwezi kueleza lakini kipindi kimefika mbali sana. Kuna mambo makubwa yanaenda makubwa kabisa. Marafiki zako wamechukulia vipi? Niko na very supporting friends. Yaani mimi niko na watu ambao kusema ile ukweli nimezungukwa na wasanii wenzangu. Nimezungukwa na crew members, indeed. Marafiki na familia. Yani kila mtu anasupport. Mimi nakwambia kule kijijini ni kama MCA. Mimi ni kama MCA. Asante sana. Kila la heri. Shukrani.